Karibuni mpenda mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii ni mwaletieni jinsi ya kupika nyama kukaanga tamu sana kwa kutumia products za Chimas Cooking. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe hapo chini na kubofya kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza wakati ninapo-upload video zangu. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji nyama. Nimetumia nyama kondoo ama unaweza kutumia nyama yoyote upendayo. Kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja. Chumvi kiasi chako. Curry paste mchanganyiko wa spices uliotwangwa kabisa. Mafuta takribani vijiko 3 mpaka 4 vya kula. Vitunguu vya maji vilivyokatwa slice nyembamba 3, na mwisho kabisa utahitaji ndimu 2 ama unaweza kutumia limau. Katika nyama yako utaweka vitunguu vyako vya maji na hakikisha umeosha nyama yako vizuri. Alafu utaweka curry paste vijiko 2 vya kula. Kama nilivyosema, ni mchanganyiko wa spices unaweza kutumia katika kutengeneza nyama, mchuzi, biriani ama rosti. Na kisha nitaweka kitunguusaumu na tangawizi kijiko 1 cha kula kilichosagwa tayari kutoka kwa products za Chimas Kitchen, na utaweka na mafuta takribani vijiko 3 mpaka 4 vya kula, na utanyunyiza na chumvi kiasi chako, alafu utachanganya nyama yako vizuri. Unapotumia product hizi za Chimas Cooking huna haja ya kuongeza spices zozote, maana tayari spices zimechanganywa ili iwe rahisi kwako. Na mwisho kabisa utaweka maji ya ndimu ama unaweza kutumia maji ya limau, na utachanganya nyama yako vizuri ili spices zipate kukolea vizuri. Unaweza kumarinate nyama yako ama unaweza kupika moja kwa moja. Alafu utaweka nyama yako kwa moto na utaifunika, uache nyama yako ipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka iive. Baada ya nusu saa hivi nyama yetu ya kukaanga iko tayari. Kama unavyoona katika video, imeiva na imekolea viungo vizuri. Andaa nyama yako ya kukaanga katika sahani na unaweza kutolea kwa wali, chapati, mandazi, mkate ama kitu chochote upendacho, na enjoy nyama yako ya kukaanga. Kwa wanaohitaji product hizi za Chimas Cooking nitaweka nambari ya simu ili mupate kuweza kuwasiliana. Anatuma East Africa nzima na sehemu yoyote duniani kwa bei ya jumla na bei ya rejareja. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Please usahau kusubscribe hapo chini na kubofya kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza wakati ninapo-upload video zangu. Na asanteni tena na kwaherini.